Na kabla tushayona hayo, kulikuwa na mtu fulani katika familia fulani walikaa ni kama miaka kumi akiwa ameoa na wachapata mtoto. Ikafika siku fulani wakapata mtoto, wakapata msichana. Huyo akaitwa Gift. Amunia ni wale gondo no tiap kele ku gure gift kai nenyi. Akaitwa Gift. Hoye la kwa ni gan. Huyo mtoto akawa mkubwa. Ni Kristiani tichu. Hawa walikuwa wa Kristo. Onge nyangi ya kai la kwa. Mnajua wakati mtu amengojea mtoto sana. So gesi mate somo. Wakaandika wa mate watatu. Ni ule ndio la kwa kitu suko ru. Ah wanamkesha mtoto la lale. Kuna mwenye ana fua nguo. Kuna mwenye anatengeneza vyakula. Wewe la kwani gani? Huyo mtoto akawa mkubwa. Akachunga kwa njia ya kipekee. Kuona mwe la kwani. Akawa mkubwa. Huyo class na mimi na. Akaenda darasa la kwanza. Watoto wanafunzwa. Kine la kwani gani or tunwe chipo kanisa. Akafunzwa njoo sone ya kanisa. Ni mwanga leo ndio ndio mmeti. Ni ana kadiri maneno ya funzwa. Akawa mkubwa. Alipofika darasa la nane. Akafanya mtihani. Na akapita. Amungi ila kwani kia lichoko. Maana alikuwa mtoto ambaye anayemwamini Yesu akapita. Akogi kite mzisiki ki. Alikuwa kitiwa sasa. Akapita. So kwa form 1. Akaenda form 1. Sasa hai form 1. Akiwa form 1. Na kwenye bright. Akiwa mtoto ambaye anapita sana. Matano ena eni eni nenda. Yani matano A. Huwa anapata credit ambaye ni mzuri kama A. Yani imagi chajiko paka adianga. Masi yake ilikuwa ni ya kwenda Kapianga hiyo. Gobarago Lino. Ni ya chini. Kwa Enman kuki Enman. Ikawa hivyo. Kwa square na A. Akapata alama ya A. Ni magi tuwa. A. Magi ndi Lino. Hakuna alama ikina aliyekuwa. Kwa kwenye kwa hiyo. Kwa kwenye kwa kwenye kwa kwenye kwenye kwenye. Ni mtu. Kwa kwenye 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 kwenye. Ni mtoto ambayo mifanya fiema. Kwa hiyo. University. Akaenda university. Kwa hiyo kwenye university ya nji. Wanchi wasi university. Wana ambani ya kwa. Na wasomata science liyasa kuwenekana. Kwa hivyo ni mjeni la kwani. Na kuna mtu alitua huyu atakaa na mna gani. Kwa hivyo ni kwendi. Sasa huyu akaenda. Koko kwa namga wa grupi taki. Akashikana na watu wengine. Kwa hivyo kwa hivyo rono gala. Akachwana na marafiki wengine. Kwa hivyo rono chukwe. Kwa hivyo rono chata. Awa kuchwa kwamba hao marafiki ni watu wa dare. Kwa hivyo namga chikipara taksi. Yaani wakawa na kikundi big yake kabisa chibare bi watu ambao wanaua watu chukua ni vitu wangu ni kimache wanakuja anasema tunataka hii 1100 leta 1100 yesi yako kule yote anakuwa ukikataa kufungua anasema tuingie na mlango yesi korage peni nikubota ukikataa unachomwa. So gibike giaje walikuwa watu wabaya ndio bunduki ishi walikuwa na bunduki pengine la kwanika nguvu ishi bunduki akafunzwa atumie bunduki sham shooter akawa mtu ambaye anachoa kushoot kabisa. Kona mga chogwe take? Akashikana na mungine? Bo, kichana ya. Alikuwa kichana. So, uwe ndigo bute bengi shiki? Wanaenda kuweba bengi. Hata supermarket. Kona mla kwane sobe sabene mibaraka. Akaishi maisha mbae kuchufana. Sake, tebje kunyo negangari iti? Watu wanasuka nyumbana na funga na gari. Maunga shiki kule nene tista. Wasasa wane apari nini kinaendelea? So, wote sita la kwane ka? Uyo mtoto akaendelea. Umige njita asomo kenyi mba. Mwaka watatu university. Wakaenda kuiba mahali kisu akafuatwa kogi kisu be akafuatwa koteka nkafa kuma kokwaka ni kama walitaka akuje nyumbani ulega ameta kuanda kibua na choro no kyoka akamwambia wa sasa tunakuja na marafiki wengine kwa maana hizi gole ngo bichu hawako wa sasa hawakuchwa ni kina nani kwa maana gole aha the most wanted criminals hawakuchwa kwamba ni watu ambao wanatikikana sana nani tangazane ka police tukul police walikuwa wametangaza bichu kwamba hao wakionekana mahali ona yule kawika kwa kwamba wanatakikana so jine nyoru kename ukipatikana na hao utashikwa. So huko abichuka hawa wakafuta nyumbani watu wakanipiga flying squad watu wa flying squad wakafanya wakatak ona ngosu piga flying squad wakafuata kage ye nyanya artet kima nyingi ye nkitoe kule nyumbani kondo imechinjwa tulto supu niko kwake nyama imetengenezwa na supu kabisa supu imekuwa tayari tuwa supu pare ama ngo ilikuwa sawa kabisa wanaongojea mtu ambao wanatumia ilikuwa ngiane supu
ilikuwa sawa. Kwa itaji bijugani. Hao watu wakafika. Walienda Kambaon. Wanapofika Kambaon, waitwa kija Chebo Flying Squad. Hao wa Flying Squad wanafika. Wale Chebo Flying Squad. Wakasema hivi. Chego mogit kitini ngale kwenye line. Sisi turudi mambo mara pili. Yeye asinale juu. Ukisikia maneno haya, fuata vile tumesema. Vile kitu ndio unekwa. Tunasema weka mikono juu. Okay, bijugango ni kimeumana. Waada wakaona kwamba yote mambo yameumana. Honge kwa ile kwa exchange of fire. Ni kama waka bunduki sheki. Wakabadilisha jambo la risasi. Jegon kwa ndipo kwa. Walikuwa kichukua bunduki. Ndio ile haigan kwa igeka kama basi gari. Sasa hiyo nyumba ikabadilika ni kama ni kwa polisi. Yenu wakindo. Kwa ufupi. Okay, kibarbicho to. Hao watu waliuawa. Kwa nato. Pamoja na huyo mtoto. Kwa wenyewe. Na warafiki wake. Aliumi sana na kwa yeye. Na wote walicheru wengine walicheruiwa. Kigichu kigiumiza gena mtoto. Wengine wale ambao waliumizwa walikamatwa. Mtieta nyesi hii. Swali kwa wasasi ni hili. Mngefanya nini? Mimi nikitaki yani maongea chilakwa. Nini tungefanya ambaye tulikoma kufanya huyo mtoto? Kutonga lega Kristo. Kama ni mambo ya wa Kristo alifunzwa. Kutoki hiki ba ke ba iko. Kama ni kulesha alilelewa vizuri. Kutonga lega so mane. Kama ni masomo alisomesha alipewa pesa. Mimi nikitaki. Nini kilikosekana? Ile cheche. Ilikuwa. Mimi nikitaki na kilikuwa sana. Nema angia. Ni nini tulikosa kufanya? Baba isiye milele tuacha mbele zako masaa haya. Tuko na wingi wa shukrani kwa uongozi wako ambao umetuongoza. Mbona ni vyema tuweze kukutana katika siku ya leo kwa ajili ya neno la. Hebu nena pitia kwa mtumishi wako ambao amesimama na hata mtafsiri ambao anatafsiri upate kutakasa kinywa chake. Na wale ambao wanasikia sauti hiki pitia kwa kipato sauti pia uwaguse. Na utukufu wako pate kuonekana katika mkutano huu kwa jina la Yesu Bwana mbozi wetu. Amen. Kingo nyo ne Yesu? Yesu alipokuja, kama wanyo Yesu sigele kwa barbi? Ah, kuja ili aweze kuua watu. Wanyo Yesu sikongem sababu wamegabi. Ah, kuja kuangamiza maisha yetu. Soma na kitabu cha Luka. Ukisoma katika kitabu cha Luka. Kwa ni King James fashion. Ukitumia fashion ya King James. Soko alikuwa itaka kuna mambo. Nae mstari wa kule hiyo Elisa chief sima maji wanga sababu wamegabi. Sasa kwamba mwana wa Mungu hakuja ili angamize maisha watu. Ili aweze kumuokoa. Yesu siko vitkosorbi. Ili kumuokoa. Hanyo Yesu siko vitnyoka kongembi. Sio kuangamiza. Yesu ni kwa kile nyone. Uyu Yesu ambaye na kile mwiki kutoage mbali. Na kwa karibu aonekane. Kwa kile nyone. Kama wingu. Kiago nyone. Alikuwa amekuja. Kwa kile nyoko sorbi. Alikuja kuokoa watu. Nyoko sorbi. Tungu ni kuokoa watu wote. Maanyo kongemchi. Sio kuangamiza. Lakini mkuu naona nye. Lakini. Kwa kile nyone na masi. Ametupatia nafasi. Ni na basi kesigun. Ametupatia nafasi tuokoke. Kichoboge na kumtoa zoni kaione kwa samana anarudi. So kwa vile nyonene tabjeso. Tunaambia kwamba kurudi kwake mara ya pili. Kitabu cha Yohana somo. Kitabu ya Yohana 3. Kama na 9 somo mwanzo. Mstari wa 17. Yohana somo. Kama na 9. Kale ne. 3:17. Yohana somo. Kama na 9. Moya taule amugi moya ki Jehovah weri nwan gorwa kinwan ago sige sanwa kieni nende kale moya ki Jehovah nwan weri tsiko bit ko Mungu akutuma Yesu ili aisangamise moya ki Yesu sige wat akutuma Yesu ili ule dunia yokumewe lakini kiki ya Yesu sige bit ke sarmoni lakini alituma ili dunia yokolewe nota namune CMN en Johana nota somo tama na katika yeye Yohana na Mungu kitam Jehova mwenye nasema kwamba maana Mungu alipenda ulimwengu kwa hiyo hapoeri nyina ginege akatuma mwana wake wa kipekee kwa tena gatuku leion ile yeyote akubali kwa kila gatuku leion ni si yeyote ambaye anakubali kwa hiyo shoba wanda ndipo baje apate usima wa milele lakini siko wa wengi wa cha nyinyi lakini Yesu alisema hapa alikuwa ametolea upendo wake kwa Abrahamu niki ukisoma Warumi kwa hiyo tafuta sabe 5:7 Yesu siti paka nane kwa hiyo kinyo Yesu yiki gotaki kitu yani kwa sababu wakati tulikuwa na dambi kiwa ruwecho wacho mnye Yesu akatupenda akaonyesha upendo wake wakati kwa Yesu vitonyoko mwao alikuja ili akupe kwa ajili yetu ndio nione tafsiri kuja kwake kwa Yesu ndio yoko koko barbi sio kuangamiza watu lakini yoko sarifi ni kuokoa dambi kitogo chisho shida ni mtu ni mwalio ni binadamu ambaye anapale
tunazungumzia hili. Kwa vile ngotoko tabiki tulonyita gani? Anasema kwamba akaya ni wabocha. Kwa mtaji hizo Mungu Yesu amefungua pale. Kwa waita nyina imefika kukuta. Ni wote Yesu wadago itina sukuma afike ukweli hapo itina hadi. Anapofika ukweli tancho just pay for one more. Anasema kwamba for one year. Ni ngoti taki ngoti kinyita gani? Tupatie mwaka mmoja tu. Taki ngoti kinyita gani? Tupatie mwaka mmoja. Hapo sigii. Na wewe namba nakoka. Ndio watu wakoke vizuri. Sigii. Kono komiten ayuwe chama uta paka kuna shoka ngiete tagatukuli numa yelo kila mtu akatwe mwenye kristiani na katukuli kwa kila mkristo kasikieni nyone Yesu umesikia Yesu anarudi solinyo nundo aje umesikia vera na rudi dalili za pochi Yesu kuno umesikia dalili zake solinyo nundo anakuja na gani kristiani nyo luka ya nana na tumesikia tunafanya nini ndio chopoke tunachiamrai inove kijeboze guna na tusai matunda ya wokovu ndugu Yosefu wapendwa Yone Yesu. Yesu anarudi. Kwa munyo ni Yesu hii. Maana anarudi. Kwa ile nyoni hicho mwake. Ni lazima tuchiane. Mwenye gabe mbiki wa matunda wakupe. Wale ambao wana Kimwenye gabe kitabu cha lugha. Twele kitabu cha lugha. Kama nasomo 13 imuji na amena genge lakini anaomee loyo. Tuanze 6. Anaomee loage testa baka sokoni. Baka 9. Kaming walio nika ha. Kuna chamba ambalo litendeka. Kaang walio ninyo. Kuna chambo lilitendeka. Ya ninge mbigo kugere kule mbote kwenye rota. Nyo rota nubo ili huu. Kwa mabunu yu. Wanachua kwamba mfuwa amba na nyesha haba. Tinge nene. Tinge nene. Soma ndalili nubo hali ya hanga. Tunachua kusoma dalili ya hali ya hanga. Tinge nene ya mwage ili rota nyone kwa mabunu yu. Tunachua kwamba mfuwa yetu natoka wabi. Kwa mbubu rota re hui. Nasema ikitokea semu hii. Kwa mbubu ni kama ni hailstone. Kongo kongo masine ikitoka isebo hii kwa hotel huko bara ni ambaye kuna upepo lakini tunatoa yetu na tena sehemu hii tunachua dalili kelengo huko tatigea unachua kwamba ikifuma kuelekea sehemu hii hakuna mvua huko kile kama si ikielekea upande huu yani jinge ya soma tunachua kusoma dalili lakini tukuke kwa runyo nile tatu lakini leo yale kwa mambo naisha kusoma kwa Yesu atuchukue na tuna Biblia very unfortunate. It's unfortunate. It is very unfortunate. Konde vwa. Ya ndivyo kwa mimi. Bapo angete leche. Kimbi hivyo tutasoma ngale ya siasa. Watu wengi wanajua dalili ya siasa. Oi kukuke mbigo hii hiki ni kwa number. Watu wanajua kuhesabu. Analysis kabisa. Wanajua kufanya analysis. Wale nenda MC yake si ndani arabu. Wanajua kwamba huyu MC anashindwa nani na nani? Si ndani arabu already. Huyu anashindwa huyu? Si ndani sheti abete yenu. Huyu achanga na anashindwa huyu. Ingine kwa yani wanajua kufanya hesabu. Inge mngerabati poka hapa na wewe blogoni kwa hiyo mtu akavana huyu ana shida lakini ile labo sagene kwa hiyo huyu labo sana ni kwa yeye kuna hata na itakuwa hivyo lakini ngaleke bora rudi lakini mambo ambayo yanaonyesha kurudi kwake yajiko jiko bora rudi kwa Yesu ambaye anaonyesha Yesu na mwinge wacha wacha amuni azima inge bichu kwa nini amuni jamdo angudi kwa sababu wakati tunao kuhubiri kule ndano wako kule chote wanasema hiyo mahubiri ni ya recho ndano anasema hiyo mahubiri ni ya recho. Kwa hivyo nao kwenye kaputini. Atoka kama amba kuwa ni hiyo maupili ni yake. Kuli hii degi gari kwa uchuzi. Anasema mimi nitafauti na chose. Kwa nungu unutubu wane. Nani natoa fitu kama mimi. Kwa uchuzi wapoka ambigu mwagu. Yande yote tulitumia kwa nguwa mimi nitoa. Kwa nguwa mwagu. Anasema mimi nitoa. Ngo. Nani nitoa kama mimi. Mafuta ya chata nita nitoa. Kume gubaru nenge. Anasema hini. Kwa hivyo kufuwa gubaru nenge. Anafanya hili kujisifu. Yani ngumua kipse mwe kukono kwa watehune. Wakati tunapewa hatari. Kele ya ngasi. Tunasema mambo ni mapaya. Kele ripke matuwe. Tunachama kwamba mjichunge. Kule ni mbochi kwa keno. Kuna mdaano wako mbochi. Nasema hayo maumbiri ni ya fulani. So ngale chota ugi imi enga satapie. Kuduko haya mayote ya likuwa kakata msoma yesu. Kuna mboluga. Ukisoma katika kitabu cha Luka wale wengi bwana wanasema wengi walikuta wakamwambia Yesu kule hicho Yesu lega kabari kabari bila atofika la sema Pilato ameua watu kule kabari utenganisha kabari kugonuka kabari kugonuka itoe kaba wanasema walikuwa wakitaka toa sadaka wakauawa ehe kwa hivyo barata kutipie Yesu kumwana kutaji etelichoto. Yesu alikuwa kuwa kikaa. Mijiki ina haya maneno. Mijiki ina haya maneno. Haka wambia unasikia hivi. Kabut kwa watenu limboga lili. Kule kalili kuna nyumba ambayo mbomoneka. Eni Betsaida. Kuna nyumba imewanguka. Kule eni siloam. Eni siloam. Eni. Asamba kukule kalili kuna nyumba likuwa na shida. Eni siloam. Uko siloam. Ako baribi ita malaisi. Na ikawa watu 18. Kukiriwe Yesu kule. Suko mwache Yesu kule changa. Kibara kuchia ache.
alikuwa akingojea Yesu aseme wale ambao waliuawa ni wapaya. Yaani kwa siku ni Yesu kanaambia wakiwataja. Ili Yesu aseme kwamba ilikuwa ikiwatosha. Na ngine Yesu, Yesu akawaambia, ilienda goro ilienda yaje mbichanga kibaru. Yenyu mnasema hawa ni wapaya. Kuzidibitukun kuliko watu. Ule mbichanga bari bila toko koya aje kuzidibitukun. Mnasema kwamba wale plata aliuawa ni wapaya. Ananjonga butini iko hoteli ndipo sio ama mama wale ambao nyumba iliwaangukia. Kule ngo tumosi kwa ngokwe. Anasema hata nyinyi mgomosi kwa ngokwe. Msipo wakoka, ube huu uchege. Ufa kama hawa. Kiki kwa hage Kenya. Vita ambao umetendeka Kenya. Kiko hage vika lagi ondurai nyinyi usini. Kuna watu ambao wanatoka kule msitu. Obare ya ache mpicho wa kufire. Unasema kwamba hawa ni wabaya kuliko Yesu. Kiko hostelation vile na ama watu ambao walikuwa kontakti ubaro ile ya ache kusije walikuwa wabaya. Wale kutuma kiko siku angeje. Tusipo wakota ndio ajiweta. Kuna shoka, kuna shoka inakuja. Ngani ya mwage ile hii? Tunapoambia kwamba kumwachi kule nji. Tunapoambia kwamba ndio kwa ita blo katika fasix kile gimichiano. Tunaambia kulikuwa na mtu fulani. Nikika mimi mgojwe alikuwa amepanda. Ni mbara yenyewe kwa sababu katika shamba lake la sabibu. Shamba la sabibu. Kwa kingo garo mimi huju wani gani? Alipopanda mkuyu. Mkuyu. Kiga nyingi nisitumo. Alingojea miaka mitatu. Mwanyo, mwanyo chitano kimi nige tata. Mtu mwenye alipanda kuja. Kwa wengi nisitumo kwa leo na wajika hii. Miaka mitatu. Kwa uri yo lokoe. Akingojea matuta. Kwa kingo garo kukiru lokoe. Alipoangalia matuta. Kwa mingi lokoe. Akukua na matuta. Kote benji tani giri pege tata. Akamulisa mwenye alikuwa kichuta. Kati ya ndeti. Akamwambia hii mtu mekaa namna gani? Kwa mami lo wewe, kwa ndio na bana je lo wewe. Nimekuja kwa hii ta somo vile ni kotongo ni kwa hii lo wewe. Mwaka wa 3 na 7. Ama je itin. Akamwambia utakata. Wala amune si kwa Mungu nyepu. Akamwambia mbona anatumia udongo bure. Ukine hichi taneri ve mbare. Mwenye alikuwa kitunza shamba akamwambia. Tayanda ni. My lord. Tayanda ni. My lord. Jumping to the nita again. Just keep one here. Jumping to the nita again. What can I say? One year. What can I say? Nipalilie. Ogo and go to it. Naniweka fertilizers. Ogo and go to it. Naniweka fertilizers. Wale gambo ilo kwae. Takapo saa matunda. Unye. Gambo maewa na. Supo saa matunda. Sawa. Kwa sawa. So imite ni guna wala siya ulea. Ni kama wewe kwa hali hatari. Hami itano lea. Hata mimi niko hali hatari. Hamu kwa wale kisi nguweti. Maana pingu mesema. Kwa mungi toke nyita kaya. Unapewa mwaka mmoja tu. Dewe ndi ni ya kwa rasi. Iruko matita wa jiponyo uchuka jichiko. Ukienda alafu lale. Usiseme ni mchukacha lisema. Nalee kapchiyo kwa chiyo. Haya ni manene ya mungu. Mwagira tinge. Mwagira ni watu nape mtuke. Matuchui. You don't know what's happening. But the Bible says, you are just given only 1 year. You are just given 1 year. So that you can change. So that you can change. You are just given 1 year. Pengine utasama tunda. Tamanangu chopaka hukunyo nene. Pengine utachiandaa kurudi pake mara ya pili. Tukdi osechu. Wapendwa. Ki magetabje jeso noto. Ilikuwa. Magetabje jeso. Mapensi ya Mungu kwamba. Kule usikpi. Watu waokoke. Lakini tabu hii. Shida ni hili. Kande jeso anji. Mukta ita igono. Aistoyenge vike ujuto. Anasema nitachiondoa. Vipi kwa watu kama hawa? Kula wanyo uchinda ita yono gati kiuchu. Nitawasamee watu kama hawa na mnagani. Ama iso wama kitabu utabu Jeremia. Kitabu ya Jeremia. Jeremia mood kwa ito tabu tisa. 5 and 6. Jeremia mood kwa ito tabu tisa. Kwa wasi anyo uchinda ika ando vichu. Mwa ya tagole imukta ano anyun. Wale amukta ano anyun. Anyo ungas. Kiko meta logo ku akikoyosya akobo konomonik chemacheptadelisiek kikobaibai kobiyongso kikoyai ibetab ke akikoyumchinot ke korikab chepukonik. Mwoe yoto kole imuktano anyun anyoun gat kimeto logo kuk Kikoyosyo akoba konomonik chemacheptadelisiek kingokakobai kobiyongso koyai ibetab ke akoyumchinot ke korikab chepukonik. Kala muktaita igono onyuchikati. Anasema, why should I forgive you? Kala mungi kometo logo kuk. Because your children are forsaken me. Kala koyosyo
and they are torn by their cords. Don't I supply them their needs? They committed adultery. And they went to the houses of the prostitutes. Verse 8. It's like stallions who are well fed. And then after they have been fed, Na watu ambao wana haki. Mita kore in another way. Kwa njia nyingine. Kuna wasee. Chegi kiko geso, kiko tunisi. Wameoa. Akiyoso kiki gitun. Kuna watu wanga mewawa. Mami giwato. Lakini hakuna boundary. Mami giwato. Hakuna boundary. Kwa ndiko masi, yako masi. Wanaenda huku. Kwa kebara kitu anji mungare kiwato. Wanasema tunafanya biashara vizuri. Anji mungare kiwato. Wanasema tunafanya biashara vizuri. Awa wendu wedi ibari ni iya enene. Ukibaza unafanya nesema nafanya biashara. Wendu wedi ito biashara. Wanasema nafanya biashara. Vare ike kutida provoke si yangwan. Ana bogo yetu ni bomu. Hakuna purpose sinda anaenda ya tara. Lakini mami tena ni akili ya picha. Hakuna njia anaonyesha huyu alipata wapi bila. Alipata wapi cha? Mimi ga wale wale. Kuna vile watu wanafanya biashara. Watu jose tu. Wapendwa. Yone wakata Jehova. Hukumu ya Mungu inakuja. Kuna wakati muacha ngele hii. Ameambia kwamba nchi ndio kwamba ne. Mwenye shamba anaambiwa. Ngi tokenyita gani? Ngoja mwaka mmoja tu. Sikio wewe. Mwanga na wale mwa ndio sema. Situ kama ni wewe na mimi. Hapo iko tinye mwalionde ni mpaka tukuzwe na leo hii. Okay, kitabu cha Isaia. Kitabu cha Isaia. Isaia agenge kwa ile Isaia mutu kwa ile tabagenge. 5 as 1. Okay. Isaia agenge mutu kwa ile tabagenge okay. Hale na mwimbia mpenzi wangu. Kala chenjini chama nenyu. Wimbo wa shamba lake la mzabibu. Na hoto nombare nyu na mzabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba. Kipindani nombare chama nenyu. Na shamba hili lilikuwa na rutuba. Kale kipindani mbara nitantubu chama nguwe nombare natam. Rutuba ni yani kitondo nombare. Kota nombare. Basuko maule as kibal keringet koyama
ako isabaigen yoton ako minjige tik chekororon chebo sabibuk ako tai tekset nekoi en kwenut ako bal kokeny olekituen sabibuk en yoton ak ilen imuchi koi sabibuk ak ii sabibuk chebo timin. Ole kitindo chamanenyun mbaret alikuwa na shamba en tulwet kwa mlima mbarani kokimi koiwe kulikuwa na mawe lakini uzuri na mbarani kokitoldo lakini uzuri wake ulikuwa na rutuba konga kitoldo ni kwa sababu ulikuwa na rutuba pale kwa pale jijika na nyinyi akapalilia mtaro akapalilia mtaro kwa pale mtaro akapalilia ako ungo iwe akaficha mawe ako tena mbarani ga akapalilia hiyo shamba kwa sababu bora yigiribe yani akajine yigiribe yani awake tower jine yigiribe kina mute ibursi gere akachenga mahali ambapo atakuwa kichunga shamba awote warai yekitabe ngano sabibu kika kondia akapara akatengeneza mahali sabibu natengenezwa bas mami na ngeswe changa akupanda mami sikisogo akupanda mbegu mimi hybrid kiriti ngeswe chiga chicken alipanda mbegu ya halali wala nyokwanza ba akaenda kando kutaba na ngoro akaenda kando kubongo ke akaangalia kumbe ungetuku kimango ibugeti kunye alipoangalia naona kwamba mtu nakuja vizuri kumbe ugu bagule akamuta mwingine ule nyone vushiene hapa akamwambia kuja kushinde tuangalie ule nyege banda chijugo kuja angalia mahindi kiami kabisa DK77 nilipanda DK77 yeye mtaro ina ngo kiamal sura ya mtaro kwa bengi kumbe ndivyo maji kingia ina ndio ndio lono pe mabua hata ingia kwa shamba kwa sembere kwa jina ta nimepalilia mara mbili ndio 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 kwa sembere nasema nimepalilia mara mbili kule kwa sembere nasema nimepalilia ehe kule ama joji kule nasema kwa naito dressing bwana nimeweka fertilizer kule rahisi hiyo ngoja tu ibara hiyo bandi hata mango ni bandi unaona mahindi nakuja sawa sawa maji sichepoka bianga eh ibara iko na maji ibara iko juu sana kwa wale wengi anaogimnotika anaongea kwa nguvu yake kule ibugeti pande juu bwana nasema hii mahindi goronga ngubwa bande ngoja mahindi yangu iko 19 utachua tu taona ni kama uchui goronga ngosenye ngoja itoe maua sigere ngale ndio uone vizuri kona ngobala ngale juga sasa mambo yakaanza kubadilika mbaki sichi kuvaka vyanga ila maxi akavyanga leka kunji magimenyu imekuwa ya magimenyu leka kunji magimenyu magisi juga imekuwa ya magimenyu sasa kwa hiyo mwoma ibugeti pande mahindi likuwa vizuri gati mekutu lemenyi wala lasu mahindi sasa umwite mwingine lakini wako mara mwagiri wambusi ya neba hagu ndeko mnyewe kusama ni kama wako angalia vizuri mwagiri wambada ya chivu ni kama wako angalia vizuri wewe uki wanae mbusi ya marangapa kusama niweka fatalatas mara mbili mara te mara hii mwagiri ngolole kukwala mara te mara hii ehe asa ya mbari mara te nikabalilia tena mara hii kolo kya ngoti ngoti mbarani kusama ni defend mamite duga chiki kwa marani nilikuwa nimefence vizuri tu jozetu wapendwa ando tije ngalaje sio kama maneno haya yanatukusa ngalaje hizi gate vengange ni no tutachiuliza nini kitatendeka akitebe ingie tikana kwa mungu yeye tende hii katika ile amna super munye bana na kula tu udongo inatumia udongo amuna wewe tu geti maana wakati naendelea kukua kumi gati gala kikatauta ubuwa nini kuna mitu mingine imekua lakini umesuia kwa sababu umekua mkubwa kote gati gala kikatauta gulu umesuia wengine ama uburu kitu amagoliani amekaa tu ama goilowe awese kasama tuna tinye ngaleju sichu kama manena haya kitabu sabi saia kitabu cha saia saia 3 max 9 kwa hete tafsumu 27 past 3 saia 3 max 9 kwa hete tafsumu kwa lene mwa ya taule Ame Jehova ne oribe ak obisi oribe kemok bet mongi mechi bibe Jehova nende ni Mungu mwenye amani na tunza ngotwani kokinde bibe ngot hiyo fence ambayo tumesema ni ngot barani hii shamba imefanyiwa ni Jehova ni Mungu ndiye anachunga alafu obisi anatunza na aeka machi yani magumache kwele kongemki haiwezi kangamiko na jicho hivi Jehova waita Mungu amekutunza na barani ndio sababu hii hii shamba la sababu ni nini Oke kokorongi kwete ta somoge ni saya nega muko kwete ta somogale ni saya 5-3 kwale ne nasema nini mwago laranyu no kwek cheome nye Jerusalem ako kwek piga ab Juda osogole orwo kwon ogimarenyu nebo sabibu kwale
ne nekitoye nesire en mbarenyu nebo sabibuk ne maayai. Kole ne nekitotoye en mbarenyu. Nini kingefanyika na sitafanya? Kotko kuyime kukiaiste. Kama ni mawe nilitoa. Kotko ngotwe kukia ngotwe. Kama ni fence ni fence. Kwa wange kasee niyo kitabu ni kango le ane Jehova mea wabisi. Nimese kwamba ni Mungu mwenye anaika maji na anachunga. Ili siangamizwe. Kige oribe. Mungu ametutunza. Ndipo ndo iwe Jehova. Mungu ametuongoza. Na tena Jehova kibo alwe kwa lawara anyo ali. Atukuacha lakini ametuongoza, ametuombea na kuja tena. Dosi marani kumwa kwa shamba la mtu nasungumzia ni gani? Haya. Isaia 61 verse 3. Isaia 61 verse 3. Marani kuginyo alikuwa dia. 63 verse 61 verse 3. Anda mwa kole kiarorchi ichek cherir tozen Zion kigochi chepkule nekararan kogere orek ak mwaitab boiboiyet kogere rirek ak ngorietab kolosunet kogere tamirmiriet nekikonyikisit sikobit kegure ketit nebo imanda chekimin Jehova si kegonyit. Kole kikamin Jehova ketit kole ketit nebo imanda. Mungu alipopanda mti wa haki. Nyolu kegonyit. Na tukasema kole kinyolu ketit kingemine. Ilipopandwa. Kole kikamin ketit maagile mabosikistia kwa bandeji. Ilikuwa mti wa haki kwa ya mana. Chikake chikit. Ilikuwa mechungu kwa pana. Ilikuwa mechungu kwa misuri. Mati ndo hende nai. Ni kama bandiane ni kutukuma. Hakuna shida ambayo kunayo. Kutukuma produce the best. Na itatoa. Kima kutuku kegoro. Matunda masuri. Amunga bi kagi tokuywe maana mawe imetolewa ke itogano guti kino kinene sita fronta simetolewa ke itomuguchi tani ya mawe na ile kwa shamba imetolewa okay mimi ni nembare na tili na karara na wewe umepanda katika shamba nzuri ya Mungu mbare na ruro kumnye na toldo ambaye shamba ambaye ninarotoka wewe bana Jehova kwa sike iye kwa geti ni igosenge ile iwe mtu ambaye Mungu anasifunia geti ni kwa imani. Mtu ambaye ni ya haki. Lakini kumuguri chio waeni wangu na nafe. Lakini Mungu anapokaa. Mungu undoge eti. Anashangaa na leta hii mtu na mnagani. Mungu mateko unu magi sebaga alianga. Bado ya kusawa mersi ya kabianga. Magi sehugu mingwe. Makisi yako iko chini sana. Mingwe kabisa magi mua ito ayo. Iko chini sana. Kono magi tu ito kukino wa mwa. Magi mua ito ayo magi se. Uwesi ukandinganisha na kine mbundani. Wanasema iko chini sana. Jitatake maitake ya ine niye. Suchu ungetaka nini kifanyike tena. Jitatake maitake ya ine ni magia. Ungetaka nini ifanywe ya hii kufanywa. Mbarani kwa kipita, mbarani kwa nene nito. Hii shamba la Mungu ni gani? Saya ya mood kwa hiteta hapisa. 5 and 7. Saya ya mood kwa hiteta hapisa. Kiko wa hiteta hapisa. Hale mbara tafisabi kukne wa Jehova nebo lugoshe. Kukwa tafisira hei. Age tinyin. Neiboiboi inendet ko biikab Juda. Ole mbaret nebo sabibuk nebo kiptayatab Israel ko ne? Si shamba. Okotab ne? Israel. Ko ketit neiboiboi Jehova ko ne? Ole okotab Juda. Otinye ngalek. The house of Juda. We are coming. Give me God. We are at home. Otebe ne monomo ngalek. We are now at home. Otebe mo Joseph. Ulikuwa kisema ni achosa. Israel ngalecho. Ni afayari. Kwa nami ni kuno. But you are now at home. You are now the one. Ni wewe ambao kakita wewe ni mwanda wewe ni Israeli. Kwa kile, hizi eti tiki mi Jehova. Ni wewe ambao mtu ambao kitawa na Mungu. Kwa hivyo Jehova, huita tuku ketono chini. Yesu ndiye anatoa mawe. Na wewe utapita vizuri. Okay, amini na nibare ya netili. Na ukapanda katika shamba takatifu ya Mungu. Nibare ya netoldol. Shamba la mbayo kuna rotuba. Lakini jamna wangu ni bare. Na wakati tunaupiri wakati kama unasema. Manu ngalejo. Ni ya fulani. Ile po mosoni kine ngalejo. Nasema hii ya mambo ni ya mosoni. Po mosoni. Hei maneno ya mosoni. Na hali ndo po parngetu. Nasema ni ya parngetuni. Lakini ngalejo kuche kuu. Lakini maneno hayo ni yako. Ngalejo kuche juu. Ni yangu. Tinyo ngalejo. Inanikusa. Amunga kile hii. Wana tunambiwa. Roji kitu kenyita kengo. Batia tu mwaka mwaja tu. Hango ilo kwa yeke. Kwa mesama tunda. Kuma ya. Kumye. Kama itasama tunda. Kango mwaiwara. Kama itasama. Kango mwaiwara. Kama itasama tunda. Kwani nyayiwe. Kuna shoka. Kwa tuidoshi yako yue. Utakatwa. Umaji watu yako yue. Utaka kutana na shoka. Kwa anapenda kutu yako yue na mwicho. Nana nataka kutana na shoka. Kwa anapenda kutu yako yue na mwicho. Nana anapenda kukatwa. Kwa kutu yako yue na mwicho. Bado Mungu akona rehema. Kwa anapenda kutu yako yue na mwicho. Do
Ndio maana kama kingo meje hizo wakati Yesu alikuwa kifa. Kingo meje hizo alikuwa yeye alipokuwa msalabani. Pole baba nyojika. Akasema wasamee. Yang kita butable wa tiktema angwan luka suru na ine. Tiktema somo wa tita ave. Tiktema angwan. 23 fast 24. Kole je hizo Yesu akasema nyojika hati cha kwanda. Forgive them. Amu mainge kini ya. But they don't know what they are doing. Kilo kilo wachi Israeli. Waisraeli wakomepewa. Kenji shepo wa langwan. Miaka ati naende. Na tusaini. Kelo siku wa bitkotar. Ile waweze kuangamiza dhambi. Amu mwigo siki chenge. Na ile waweze kuwakoka. Lakini maemu mwigo siki. Lakini awe kuweza kuwakoka. Gizina wale Stefano ya 34 AD. Lakini 34 AD waliwa Stefano. Walipo wale Stefano. Walipo wale Stefano. Inge atanyi Paulo. Paulo sasa akabewa kazi. Negi hiva inogo hivya kia mnye. Anakaeleza nchini. Nchini paro kiyoshi. Akajikuwa kwa mataifa. Kwa nalenga Israel. Na mambo ya wa Israel ya kafikaisha. Negi ilo seke cheke. Walikuwa kichifunia sana. Kwa chegu chiki togu noti. Hata sisi ni wenda kwa wanaonekana. Sisi ni wateule. Imu uchi ilo seke wa kinye rai. Wengine na chifuzifu. Amuki kekuri nenga nisi ya tebongi tuna. Maana umeitwa katika nisa ya matalio. Unasema niko katika nisa ya matalio. Unasema haya ni nini. Hawa nasema nini? Anee jito. Mimi ni anee jito. Mimi ni jige wana nimani tukul. Tumepewa haki. Jige wana nimani mani tukul. Umepewa haki yote. Haki yote yenga mimi mei huo tukuta. Lakini hata katika hii kambi kuchukua mei huo tukuta yenge. Hata mocha. Huo tukuna wabazo nikona mei. Hata hii hamsi ya kuchukua. Makasi niko kwa kwa mei. Hata makasi ni afiltu. Mei ya kuchukua. Ngomezi ya mberake. Sema usumo baliliwa visuri. Unapewa tu wa mia. Unapewa mwaka mocha. Mwani genjita ke. Unapewa mwaka mocha. Mwani vimbeleza. Hakuna kubembeleswa. Kubembeleza ni kuharibu. Ukibembeleswa unaripiwa. Kwa hivyo kile ichamii loko ya ya ni kwa hivyo ishielasi. Unapewa kunilasa mwaka usahe. Anangumi. Ama usasai mati. Kage sebele ngore. Uwebaliliwa visuri. Kile taku miri kadabu chihova. Na kuna rehema ya Mungu. Kwa taku miri kadabu chihova. Kuna rehema ya Mungu. Ndo tala muna suta mwe. Ndiyo mana nasama kwaba. Mwe kitabu tawasea. Katoe kitabu tawasea. Kule o mukaita ingono abagate. Nasama nitawesaja kukuwacha. Kule mukaita ingono abagate eno Ibrahim. Nitawesaja kukumwacha Ibrahim. Kule o mukaita ingono meti eno Ibrahim. Nitawesekana ni Mungu. Nitaweza kukumwacha na mnagani Ibrahim. Amunda kuchamii Jehova. Maana Mungu anatupenda. Lakini let us not take God's grace for granted. Watoge hemi terenosheka. Watoge hemi terenosheka chupu Jehova huu wanda angoita. Nizikuwa rehema ya Mungu kibili. Ita kakutane kikere kurikane puri lehema. Itafika wakati nyo. Mlamo wa rehema itafungwa. Mlamo loo sika kakurikane puri. Naikuwa. Ita kwa mbali ifungwe. Kakurikane puri lehema. Takamo fungwa. Kele kwa haine wa ituko ya kosi. Itakuwa mbaya kwa hivyo. Kwa hivyo mnye kusiri. Kama kwa mbaya huo mbaya kusiri. Na hivyo atakuwa atiri jesu. Na yes atakuwa mbaya. Kwa hivyo itangura hii chepo tisa inati. Ametoa sasa. Kwa hivyo mangeno letiri ilmese. Ametoka katika bali patakatifu. Aki naamge kutiri yake. Na tarumbeta utasikia. Kwa hivyo jesu ni kukumua angeli. Utaona yesu katika mawingu. Kwa hivyo nembo wali. Atakuja katika mawingu. Na kila chicho litamona. Kila chicho litamona. Baka joni tini nyeibari. Unabaliliwa ili usai matunda. Kama huta saa matunda. Unapatana na shoka. Wapendwa. Imefika wakati wa kipekee. Yesu bado anakuzungumzia kwa unyenyekevu. Kitabu cha Hosea. Mwaya sagole imuktano ametenye Ibrahim imuktano asaruninye Israel imuktano ayain iga Adam imuktano ayain iga Saboim ole gaba wala mugulenda nyun ka goriran mo ole gaba wala mugulenda nyun nasema kwamba moyo wangu umebadilika ole gaba goriran mo ni kama amehurumia sana ole gaba goriran mo
Nasema na kuhumia. Itawezekanaje? Itawezekanaje nisipokoe? Amekupatia mara moja tu. Mwaka moja tu. Ukiokoka, itakuwa sawa. Ukikataa, kuna shoka. Hakuna kupembelezwa. Hii si mchezo. Mami tangoi tara. Mambo ni kunoma. Kaa hii kazi. Kole ni videti lija. Ni videti lijo. Kolega ya hii tunne. Mche mingi icho. Hawa ni vichana. Uwa mua hawa ni vichu kwa hatari. Likuwa nimeambia kwamba hawa tu ni wa hatari sana. Yonge zita po yon. Seya na kwaaga. Kutu na wuti ni mua. Kuna ni kwa kwa ile wala kumbi ile mwa ito yani yanga hizi age kondo ni wakati umeaga na umesipwa yani kule ni buda amemaliza pandols kana kuna hata royal pandols kule mbuyu amemaliza pandols kuna hata pandols yani bali ndenji mtio wale ukitaka kumwambia pole pole senga na jambo age unamwambia pole kwa haya mambo wala tushapo kondo wangu itawa kimia chego mie kondo mbuyu alimaliza bado mapema kondo watar bado king kondo gome yendene ko atukutarajia ingefika hapo kondo gome mangi mambo gelete yon lakini buda amemaliza bado kondo watar bado tushapo kula ni goge goge tuliani neche yeba mama mage bara madera sikuse wasemi wasemi mama kibara masa bara masa bara masa ananipimia hewa kondo kwa bimana kwa insta Nikuwa na njaro lakini wapi Tuku chandungu Masa alinipimia hewa sasa sikuweza kufika Asika lejon Nasikaya maneno Lakini kwa lejesu hii Yoko nasema Tae tenono Mabuja wa metini kondia Nasa kuwaja na mnagani Kani mbukiri jesu kule kia mea kubu chichi Yesu anasema kwamba nimekufa kwa nimekufa kwa ajili yake. Jamaa akubuchu birini. Nimekufa kwa ajili ya Rican. Jamaa akubuchu birini. Nimekufa kwa ajili ya Rican. Akubuchu kama taitano juu birini. Itawezekanaje nimwache yeye? Hapo wanta waita yenu. Ule na harira mo. Anasema nimemrehemu sana. Hapo na kwa munda jurinde tu. Hata kama mtoto wako ni mwizi. Lakini na mjurinde takawa hii mbesi. Kuna siku mwizi mwingine alipatikana. Ile waje ngoku etela. Ni jurinde. Jiji wakafika mayowe hao ndio mwizi. Yeye tu ala kwenda ke. Ndia kafika na mtoto mwingine na kichana fulani. Kende broti. Kasema huyu anaitwa Kiprotich. Kende broti na baro ndia. Kasema Kiprotich wa... Ule ni mbigo baro. Kasema muwe. Muwe yeye kabisa. Ule na narulia matoa baro baby. Kasema msiuwe. Ule chepeo sata kani kigese ni lakwe. Akamwambia mwamba mwingine alikuwa na mtoto. Kule nji. Akamwambia. Kini na wakese ni broti jini. Nilikuwa nikuwa nikuwa Kiprotich. Ogi ula kwa na huu na nige. Alikuwa kama yu mtoto wako. Metinye hai. Metinye rai jimwa ngalejo mingi la Huna haki ya kusema kwamba uwe auawe. Lakini nahe niketi nyi kwa nyundo ni 9 by 8. Lakini siku hizi tuko na nyundo kubwa sana. 9 by 8. Ni 9 by 8. Siku kwenye ngo juu yake ni siku kwenye ngo juu. Lakini ni Na tokumi kwa tuwekyo. Siku hizi Goro rai jita goro rai jita taku tena nisa. Ukitoa maneno na konga mtu sana. Lakini kwa ndio jiwa bai? Mungu anasema. Ati jiwa bai ni yeye msimu tamu. Mwenye Halo, unja mbingu na nchi. Itawezekanaje ni mwache. Ya, nita kulire kwa lesa harina mo. Lakini marine mo hao na rehema sana. Marine mo hao tiye logu kyo. Nikama hata sila tuna uruma. Kuchume loo. Hasi mumbari hati kito ichivishe kitu. Msee hapo ni kutukana tu. Kini zomesa ni nakwa kimi zomesa ni nyugonu. Ulipo msomesha ulikuwa sarakeno. Kutimi boyo ni mire mea expecta rabi nige lakwe. Usi msomesha mtoto ili upake pesa. Somesa lakwe kwa sobu kitu. Somesha mtoto ili apate maisha masuri. Rabi nikukuni. Akikure help. Lakini matipe ya hivu ni matia pesa. Matiko ni demand. Usibeane yo. Kila siku hine nama elibu soso. Unasema yoteka kila. Hama elibu tipte. Elibu amsini. Hama elibu tapani. Elibu kumi. Ima nina etnye raita mugi. You are right. Lakini ni matiwe isi. Don't you use force. Siwa kekoni na soso mii. When you are given that. Kote iwe njoo tokoro. Just use that one. Then mi boise kiu ingaya ten. Kwa somu na kwera mi nigaya ten. Kuna wasa mba wa kumba pesa wa kikataswa. Uchumis ni mii. Kulingana na uchumia. Kona kuchumisa ni kuno. Wanaeza kutukana. Mea mugi.
wanaanza kutukana. Mimi naona huchi choto humi kanisa. Na huyo ni mshiriki. Hicho bisha igema we. Mnatukana mpaka lini? Mpaka bona sikuna mke hicho bisha ya sema. Bona tukaribu kufika. Ndio sasa titebi. Ndio natoa maneno makali ni mama aweze kukaribia. Uhuru mitupo haya kabisa. Msee ako mkali sana. Bora kwenye tripu hiyo ndio kwa kwa ta mama ngo. Vijana wakijaribu kumkaribia. Lakini naenda kwa nyuno. Anasema umechua leo nyumba yangu. Bora kwa naenda kwa nyuno. Umechua kwangu leo. Na mama atoke chenyu. Sitaki kumwona yeyote hapa. Kitana miga nisi. Na ndio ni mshiriki. Nyundo 9 by 8. Tukuna nyundo 9 by 8. Hatari nyundo ile nne. Ambayo ni hatari. Wale wa Thomas kwa hii akikonga mawe. Wale ambao wataka kitu kito mi. Wanasema huko umefika. Hayo ni kwa mjita kumonge. Ukiweka kama mtu kwa sababu jicho hapo. Ukipona ni bahati mbaya, bahati nzuri. Mambo mune ndio. Ya ni kwa sababu zune nje hiyo tulimbolonge sana ni. Okay. Lakini kwa Yesu hii, Yesu anasema, kwa mmoja aistoi tena. Situi itawezekanaje nikukataa? Kwa mmoja aistoi tena. Kwa mmoja aistoi tena. Nitakuondoa namna gani? Okay guys, engeti kwa sababu katika ile mtu ya mkuyu. Ila kimi, ilikuwa imepandwa. Kwa kile hiki kitu kito. Alikuwa ameambia mwenye alikuwa kutunza anaambia kwamba unapewa mwaka mmoja tu. Mwaka mmoja tu. Alikuwa amesema uniachie palilie. Mara go mambo miteni mbolea na na pengine labda mbolea wacha niongezee. Na na tishika ature ni. Wacha niongezee mbolea. Kango kwa wala kwa ile baye. Anapotoa matunda kumie. Ni sawa. Kristiani kecha. Wa Kristo wengi. Kama huyu chama wa kunyonya dhabi Yesu. Aweza wakachanaa kurudi kwake Yesu mara ya pili. Matunda alokae. Kuna wenye hawasai matunda. Matunda alokae. Hawana matunda. Na hata namu ni magi chutu viko kwa kanisa. That is why atuletu watu wengine wa kuja kanisani. Hii burgi gargai tuangwani. Tumekaa kama dunia. Sio kule ni mbigi. Watu wanasema hivi. Ni njoo na kanisa kwa sababu wananiambia niende kanisani kwani kuna maisha huko. Ni game huko. Kibishaka tu mwanga tu ndio. Ikifika usiku kila mtu anafanya yake, mtu anatukana. Watatukana. Honge tu yake tungeye tu saba tu hii ndio hii kitu yani. Tukifika sabato semaye. Kama tunatabasamu. Ni vipi hiki kwa mkuru? Lakini wiki sema constant this. Kila mtu amenuna sana. Wao vita na sura haina tu kota. Faile sura kale sana. Wewe ni mitwangi kwa. Wakati unabeana ukifika ni kama unarusha. Nje basi. Mdomo tu kwa mama anakaa sana. Msee tena akote, dada sai. Ule ninaabiri hivi. Nasema nitachapa mtu. Utachapa watu mpaka lini? Ilisha ipangao. Mpaka lini? Weku ngalepo yo. What? Mambo yanaisha. Yeye kule ni mbuyu. Unaambi. Ele weka parking. Mwa ubike mengenje kule weka parking mbuyu. Kene ndio yangu tio. Ende baga gari to boyo. Hey. Nambere yenyo. Hivo. Bike botoe. Sichunge sana. Biki tulinyolu, tinyolu cheji. Watu ambao watambata Yesu. Biki chekago wala. Watu ambao ni watu ambao wamebadilika. Kama Kristo komenye sababu anachwa. Tukaribisha Kristo aishi katika maisha yetu. Ma chitano unaota mambo sabe? Tuliona kwamba mtu kama wewe aweza kaishi tena. Mambo leno sabe jeisha nane? Anasema Yesu anaishi ndani yake. Kuna ongezo chini logo. Tunaombea watoto. Kiswahili logo kabisa. Tunaombea watoto sana. Ni logo to nu. Lakini watoto wao wengi bana aje isolikije. Walimwacha Yesu kitambo. Hapo mabaki ala. Na wengine ni kama mabaki ya muri yenye kimucho kwa kupenda kwao. Ni mtu longa belakte. Unachukua tu watoto hapo na warusha. Kaji changu angechomuite. Unaambia tu familia miaka mine. Anafumilia. Mimi yewe skuli ya sabato wenu. Hii ndite hapo naiba skuli ya sabato. Mara gani na kwenda kime studio bi? Lakini kule mtoto na baba yake. Kile kinafuata kani upalal the unique question. Kimwa chinga una lipa. Ile imbalance na yoni equation. Anambia balance equation. So siko ya yoni equation ngende nji michi kabara kayo kat ions. So kuna watu michi kabara sore ion. Michi kabara spectator ions. Ki agent po ni gorongi watu chi kabara spectator. Hayo yote ni ya chemistry. Kama simbo equation na kama si. Onge kan so ni spectator ions ya kama si na kama si. Koko ya yoni equation. Wafupi mtoto anafanya chemistry. Kule. Bora gani akwenda kimi studio? Mtoto anapambana na chemistry kule. Calculate number of moles. Anaambia calculate ni reaction nino. Bora gani hapa kule ndile ningi. Na wewe unapambana na kupigia. Unasema tufue kitabu cha Mathayo. Hapa kimi ngono. Tunaelekea wapi? Na kwa nini bangaje hizo kiti? Mtoto ambaye what mweta Yesu kitambo. Gapi ngegolimisa tena rata. Maana anachoa kwamba
mwezi wa tisa saba na kuna mauti ashirunga mujoba ko tindori nge kwa sababu Yesu ako na rehema kwa ajili ya kwa nanga ngosi anabatia hiyo mtoto apite bonge tebeni anapoulizwa komi bara anasikia gochu sana wale wa kusaka gochu anaongea akiwa gochu sana gochu sio hata hiyo Hapo bare boshe kwa nyoro kuchichi kwa A. Anasema kutu nimepata A. A. Nimepata A. Maleno kuja mwanje. Aweza kasema kwamba ni kwa uwezo ya Mungu. A. Kino sawa yuani vinya kanisa. Aweza kasema wakati mliniombea. Kino sawa yuani kanisa tuginya. Wakati kanisa waliniombea. Ne bomba njoo kwa Mungu. Mungu akawa haki akanipatia grade A. Alikubari kicho. I spend the midnight oil devising ways and modalities on getting this great imwali tengenda kya so mangi mo kabisa kole kya baishi ngim na tenyu na sama na tumia nguvu yangu whatever aver mwani kibulanga baka nikatum somo baka usiku kinge kabisa chigidi ulo mucho ndovuta kila kitu baisha ni hata ngoi sabe Wajii kutukunyo wargi yenyongo kwa mbwa Mtu fulani anaenda kibatika mahali Kwa Probox na uni Anakanunua kari kama hii Probox Kule veri birubige ngo kwa ni Anasama watu kichini wa Probox Tungo baishi bine ya Odafanya kasi Omara kwa minya nyingi tuki kudogo Na ulafta alipanda tu nyanya kidogo Kwa mingo be Ama alipanda cabbage Kosi bahati Kosi kibahati Kosi kibahati Akapata bahati Kunyo wale lufu miyasaba Akapata lufu miyasaba Direct Mombasa Akaenda baka Mombasa Akini kunyo kunyo na anata gospel Wakati narudi huko anarudi na nchi nyingine. Akumwa kitabu cha Deuteronomy 8 verse 18. Na kitabu ya Deuteronomy tunasema kwamba mtaende Mungu. Kumbuka Mungu wako. Ngo ni kitu natendi mambo. Ambaye anakupatia nguvu utajirike. Lakini ni biki bonguni. Lakini watu wa sasa chetongo ilawa eh. Watu wa hicho generation sasa ni kitu. Watu ambao wako na mtu ambaye karibu ikatwe. Wale nane. Wanasema ni mimi. Ona mbago itugul. Jechu. Mbago itugul. Lakini pite jibunda mati nigeni. Kiko ne mati niko bumbara. Uma. Ako mi bote yamuta aro wangla kwe nji yamuta. Anato hati ni kwamba kama mikate tatoka chu. Kama mana. Ho mi bote yamuta kabisa. Na mama chamuta wakata. Watika wa umta man. Chamuta, mama chamuta kisharibu ku. Kumbara la kwe chamuta kuma atako munga. Chamuta anasaja singine kutana. Mama chemi mama mama. Anakimbia mahali mama hapo. Anasema mama ulipata mmoja. Uyuna uyuna. Anaambia mkuli na huko. Sake gonwe nyuna. Nenda upewe kule. Kuna pieces. Watu wanataka kwa yote. So bichi mwiche oba. Watu wa Mungu. Kuma ango sabe guno. Awaishi. Masabe wanende. Wakiwa. Bichi akolisea kubiti nyunende. Awesu wakachandaa. Kurudi Yesu mara api. Atibenga zigigela kwa nega. Atibenga zigigela tindo. Watatu wanajiulisa. Ote venga tiki kabla kuanika ni watatu waje mtoto anachiuliza hivi. Kule nene kitoto kiana kwa. Nini tungefanya kwa huyo mtoto? Kama ni kugigi goji. Kama ni masomo ni mapatia. Kama ni kugigi teji. Kama ni fundisha alifundisha. Kama lenga kanisa kwa gigi mtoto. Kama ni kanisa alipeleka kanisa. Nene kitoto kimeta ke? Tungefanya nini sasa? Kisomesha lakwe. Umesomesha mtoto. Ni mtu na kwa kwenye kanisa. Umeleta kanisani. Zibari tegeri kwa gona mbwa gona mbwa la kwa kwani kapia ingine. Uto rigure le meni. Unaita sasa mbwa. Jengo loji ni wala kwani we. Jengo loji ni wala kwani. Unamwita rafiki yako kwa mungu. Jengo loji ni wala kwani. Msungumsie mtoto. Jengo loji batia mifogiri ndio. Unamwita nyanya wake. Jengo loji la. Kuja msungumsie. Nene kitoto eh. Sasa unashangaa nini nini tena nikafanya? Ni tata umeenda abali. Yaani jamaa zingine kwa hiyo akatuku. Sasa amesema fanya kila chamba hakikisha kwamba wewe unafanya. Ukiniona njoo. Jabacho bagne kwa hiyo akatuku. Na Mungu akugeru ni kinyoro chambo. Kinyoro chambo ndio kwa hakikisha kwamba umepata msima milele. Iko kwa Yesu. Yeye ametuma Yesu. Nguna nguri hivi anatutunza. Ngono lebiga la Mungu, Mungu ni salama. Ni kama watu wengi hawatu salama. Mimi ni boda ina. Ukiishi mahali kuna boda. Boda kwa hatari utachua kwa mbona ni mimi na ngiribu ngiribu kabisa uwezo kalala sana ngiribu kwa nini kwa ndaga kwa suko ndani ni kama umefunga kitu boda ungeende itiki nako ke itiki hapa hapa chonjo kabisa ungeende tikanape so wate vichi zorani Yesu anauliza hivi nene kitoto waeni ma ningefanya nini tena mbali kama ni shamba nimepalilia vizuri
nimepalilia vizuri. Nikafanya nini tena? Nimependa wokovu. Nimetuma Yesu. Nimetuma wachungaji. Toka mbali na uchasikia. Nimetuma vitabu vya kusoma. Nimetumia redio kuhubiri injili. Lakini imekuwa ngumu sana. Mwadifendista. Alikuwa kanisa na kebeleti. Alikatakata miguu. Na akawekwa tu huko kama kambu. Na hata mchana wake. Akitaribu kumuokoa mama. Yule ambaye alikuwa kimuwachi. Na huyo ni nyanya wake. Na ni nyanya wake machi. Kichana alikuwa nyanya. Aliua nyanya yake pamoja na shangazi wake. Akachukuliwa mpaka kwa polisi. Akachukuliwa kwa chief. Watu walikuja kwa wengi. Wakashambulia sasa kwa polisi. Walijaribu kutumia risasi lakini wapi? Na huyo mtu aliuawa. Na watu ambao waliuawa ni nani? Ni watu wa Mungu. Mwenye ameuawa ni nani? Ni mtu wa Mungu. Useme tu niko kanisa kule chamba. Useme kwamba mtoto wangu ni mzuri sana. Nimemfunza sana. Shetani anakaza. Shetani akimwingilia. Shetani akimwingilia kutakuwa na shida. Ni mwaki televizio sita. Ile zilizo tambulika. Ile zilizo nine. Hoi wano. Nakuwa ameenda wapi? Hapo barabu le amemaliza bando zo kwari. Na akaenda kusema amemaliza bando. Hoi ingema kwa kwari kwara. Juzi tena kuna mwingine aliwa mwingine. Baba tiadi wake nyine. Aliwa bibi wake. Ndio nyigi. Alikuwa mjasito. Ako barabu la akwe. Akaua pamoja na mtoto. Ako barabu la akwe taka. Na mwingine tena. Wewe kwa hati ndio atamaga. Huyo baba suri hapo wao. Lakini hao wote ni wa Kristo. So igere ndiki kwa hii mwidi. Unachua kwamba hii dunia ni kwa verifika. Tunasema kwamba umepewa mwaka mmoja tu. Atuchui kama tutafanya kambi lingine. Atuchui. Lakini tumepewa mwaka mmoja. Tuelekee sembe. Ipaliliwe. Sembe. Ipaliliwe. Kaga sembe na nyi. Wakati umepaliliwa. What happened? Ukitoa matunda ni sawa. Yesu anatoa wito. Kitabu cha kumalizia. Chapeana wito. Kitabu cha Hosea. Namba nangwa ndo ite taba kenge. Kumi na ine. Ole ne. Mwae kule Israel. Wekinga Jehova kwa mukfa indengu. Amugi kutendenge tangu. Bado sio wakati unaenda supermarket unaenda mambo mengine. Unaona maua mengine. Unaona maua hata gani? Na uko na maua mengine unatembea na yeye. Maua yangalaki. Unaanza kuona maua mengine. So kwa vile wewe kinga Jehova. Unaambia kwamba mrudishie ni Mungu. Bale hii butendeke kwa Mungu. Umeanguka kwa dhambi zako. Unachoa mahali ulianguka. Sicho ulianguka wapi? Unachoa tu mahali ulianguka. Wewe kinga Jehova. Ndio nimeambia turudishie ni kurudi kwa Mungu. Kwa hiyo tabu ngongo lile. Moya mwanu le osami ga tichuga muwafoge. Ako acha maisha missing. Mama ko isoenga inende tlenga kyu. Amuga ko isoenga inende tlenga kyu. Ole ba ito ko isoenga tlenga. Tunapia kwamba Mungu anasema katika kwa hivyo asira simetoka. Mungu anataka tuongei.
Anasema kwamba siwezi nikachukua sana kurudi kwao nyuma. Umerudi nyuma. Lakini mama kengi wewe. Lakini siwezi nikashikatia sana hayo. Wao wengine kiugu nguno. Maneno yangu yameisha. Nimekusamehe. Lakini nimerehemu rehemu sana. Wote kwa kiugu ni kijita genge. Umepewa mwaka mmoja. Umepewa nafasi. You've been given the second chance. Kaimone barale ni bwai. Utilize this chance my friend. Paishengo mie. Utilize this chance my friend. Paishengo mie katarata. Nam na basi ni gomie. Utilize the chance. Akiwaishie. Na utumie vizuri. Mumenge kwa. Kwa maana utui kesho. Menge kwa. You don't know what's gonna happen tomorrow. Kwa ngira na wale maamuzi. Nimeona kwamba siwezi. Kwa ngira wale maamuzi kitaya. Nimeona kwamba siwezi Mungu. Gandano tokia soma na soma. Ngawa nimesoma sana. Otoma akuye wale gomie. Sitaelewa vizuri. Otoma mimi tukimonge na. Kuna mambo ambayo sitaelewa vizuri. Mimi kwa bora. Kuna mambo ambayo ninafanya ambayo ni kinyume cha Mungu. Amuno chito kwa maana mimi ni binadamu. Ochito mimi ni binadamu. Ochito ni mimi tena mwende ningi kwa Mungu. Mimi ni binadamu ambao kwa dunia ameanguka. Ndio unateta gane. Ah, weakness. Kwa ngira na mambo mungu. Nimeona kwamba siwezi. Hawa wale kitayati. Nimemwambia Mungu. Tanya. Mungu, jirana, unirehemu. Jirana, unirehemu. Kule Yesu rawa. Mungu anapita hii njia. Kule Yesu rane rane. Kule Yesu rane rane. Kule horane rane. Kule Yesu rane. Pale nyonji yetinde murai. Hapa kwa Yesu ni horane. Maana Yesu anapita hapa. Hapo kimogoro, ne? Hapa leo ni Kimogoro. Kule wale ndio kimogoro. Anapitia njia ya Kimogoro. Kwa hii sasa nyonji jeo barain kuja kwa Yesu basi magengi kingine kile chitage tusione wale wengine wanafanya mwaichorwe usichukue wale wengine wanasema usimkimo kuondo mu usizingatie wale watu wanasema basi magengi kingine mwaichorwe usizingatie wale wengine wanasema basi magengi kingine mwaichorwe kuondo mu gani usijali kwenye mama watoto wanasema okay sawa. So, mati mangi kini mwa buti.